jambo hili ambalo pia hata kiongozi wa nchi amekuwa kikemea mara kadhaa. Nasi wasaidizi wake tulipata nafasi tumekemea mara kadhaa na tunaendelea kukemea ukatili wa watoto wadogo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, huu ni wakati ambao tunataka tutoke hadharani, tuungane pamoja, tukemee jambo hili. Na jambo hili la kukemea ukatili wa watoto tusiliache kwa vyombo vya dola peke yake. Tunajesha polisi wangapi? Hawezi kulinda kila mahali. Tuna majeshi mengine kiasi gani? Hawezi kulinda matendo haya katili. Lazima sisi wa Tanzania, sisi wananchi ambao tuko kwenye mitaa hiyo, tuwe walinzi nambari moja, tuwe wakemeaji nambari moja, tuwe watu wa kuchukua hatua kwa haraka sana, ili hawa wanaotenda matendo ya ukatili, adhabu kali baada ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria iwafuate. Na mnasema adhabu kali, nataka iwe mfano kwa wale ambao wanapatikana, ili wengine wapate kujifunza kwamba pale ambako unatenda tendo la kikatili kwa mtoto, kuna mkono wa sheria mkali kabisa unakufuata. Jana kuna clip moja imezunguka zunguka hapa ya mtoto mdogo kule Arusha, amefanywa ukatili na baba mzazi. Huwezi kuamini. Mtoto anaeleza aliyomkuta na baba yake mzazi. Huwezi kuamini. Sasa watu kama hawa ni wa kuchukuliwa hatua kali sana. Na tumemwagiza mkuu wa mkoa aende kwenye ule mtaa, usema yule mtoto amtafute yule babake. Hatua kali chukuliwe kwake, na iwe pia ni mtu ambaye atakuwa mfano kwa wengine wazazi ambao wanafanya haya. Kwa lazima tushikamane pamoja, tuungane pamoja, tukemee haya. Na jamii ipate taarifa kwamba Watanzania hawaridhishi na ukatili huu.